Kwa hivyo ninataka kwa mara nyingine nitoe notisi kwa wale wote ambao bado wako kwa msitu, waweze kufanya hima, waharakishe na watoke mara moja kutoka kwa msitu. The government is dead serious on this matter. Hatuta discuss, there is no debate, hakuna kuelewana. Wale wote ambao wameingia ndani ya msitu, tunawaeleza kwa njia ya taratibu, na ninawasihi, ninawaomba saa hii, tafadhali, fanya upesi. Funga virago. Tafuta the shortest possible route out of the forest. Uhame na uende kabisa na utokomee. Usipatikane kule. Kwa sababu onyo hii kitoka, na siwezi kupeana muda, kwa sababu wewe mwenyewe umeingia huko kinyume cha sheria, unataka notice ya aina gani? Kwa hivyo kwanza chomoka, potea, kwenda kabisa. Kwanza kusema hivi, wale wote waliingia msitu walijua walitoka wapi. Kwa hivyo si jukumu ya serikali tena kuwatafutia makao. Watoke wakwende mahali walitoka. Wengi wao wamekodisha mashamba. Hiyo ndio ripoti tumepata na tumeona. Na sijui walikodisha kutoka kwa nani, kwa sababu hawakodisha kutoka kwa serikali. Kwa hivyo hao watu 3,000 waache kusumbua watu, wakwende mahali walitoka, wapotelee huko mahali walitoka. Na hakuna compensation. Serikali haitatoa fidia kwa mtu yeyote ambaye aliingia msitu na akatolewa. Haiwezekani. Watu wajue namna hiyo. Naweza kusema alipata hiyo habari wapi na hiyo mambo, kwa sababu mimi sijui. Nimesema hapa hakuna compensation. Na hata koti ilitoa hiyo amri. Sasa yeye ndio labda he is better placed to answer that one. Yes.